Diniro Cosmos. Uko tuned in kwa channel ya Stopa Jene on YouTube, Stopa Jene. Neza like page yetu Facebook inaitwa Stopa Jene. Neza like page yangu Facebook Diniro Cosmos. Unaweza follow Twitter at Diniro Cosmos. Sahi na kupatia lineup ya mavideo tumechapa 2016 imekuwa big year to us. Tulianza na MIG photography, made in Jeneland photography. Imeenda poa, ma pictures kwa fine, kila kitu kwa fine, vitu zinaenda fine, Facebook, Twitter, kila mahali tunapata mashoutouts. So this year tulianza na video yangu ya sorry ya Justin Bieber. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try but I don't do too well with apologies. Video yangu ya sorry ya Justin Bieber tukaifanya ti comedy comedy tu ile kujibamba yani. Tukua tu tunadeko have fun. Tuki practice ma skills zetu za editing na video shooting. Sorry kakuwa poa. After sorry, tuko kaka kiasi, ngome ya vibes cartel kanibamba, inaitua business. Eh, stopa kanipatia idea ni aje. Aliniona niki flow, niki imba yungo makaniambia, eh, uneza dui vida. Nika shoot video ya business, kakua video yangu ya pili kushoot na Stopa Jene. Video ya tatu kufanya, kupata msani tale. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Restores. Once again, me not too shy. Papa San, Bruce Music. Nimeka wingi zingi na pizza na mbe. Talented, anaitua Riptos, ngome yake nacheza ume background. Tukafanya Riptos, mtoto wa Yesu vida. Ikakuwa successful. Sahi so far, niki nimeongea na Riptos. Ame prosper, anaendelea, amepiga makolabo na wasanii wakubwa kubwa. Video yangu na Stopa enye tulimfanyia na Stopa imemfungulia manjia. So Stopa amekuwa blessing pia kwa life ya Riptos, amemfungulia njia. Then atukutulia, atukuchoka kukaka, tukasikia ngoma nyingine hapa ipskatel inaitwa One T-shirt. One T-shirt, One T-shirt, One T-shirt, One T-shirt, One T-shirt. No fear to me, I'm one. We are rock them up. What more? We are rock them up. We are rockin', we are rockin', we are rockin'. One T-shirt, ana one T-shirt, one T-shirt, one T-shirt. Eh, tukachapa vida, videka kuwa ngori manze. Eh, kukaka manze. Bado atuchoki, atutosheki manze na video, atutosheki na mziki. Yani tunajaa ya mafans manze na tutawapata. Tutawapata very soon, tunakam kuwa kamata. Sasa kama ya kushika sufuri ya kupika sembe. Kukaka hivi manze, ngoma ya Chris Martin na Busy Signal ikatu modern by, ikatu kunywa design ya noma. Sisi ya kina nani, sinu wale wa swajene, tukachapa vida tena. One click, I'm one of them no Chris, we are money now, we're back on y'all on the list. Just subscribe to me, which y'all miss. She will not no clash. 18 pull up and the other them a flash. Push to the boom, pocket full of cash. When the girl them see we all of them a scream. Oh my God! Mimi, Pelu Pelusto, aka Lupe, na Chuchu Baby, aka Chuchu all of them bombshell shatter. Tukafanya vida ikakuwa Z. Step in, eh, Chris Martin, Fit Busy Signal, vida ikakuwa ngori. Hey, manze wasi wakadimand, mafans wakadimand. Wakadimand ngoma ya Jene, wanadaitu kusikia ngoma ya Jene, pia ni watosheke. Sisi ni akina nani? Sisi ni wale wasi wa Jene, Buddha. Unasema nini? Diniro Cosmos na Mad Slim wakaingia studio. Kusema nini? Mina rep Jene, mina rep Jene, mina rep Jene, mina rep Jene. Na imekuwa hivyo toka tene.